Na chama cha madaktari wa mifugo nchini kimeitaka serikali kupiga msasa hali ya kazi na masharti ya huduma za kazi za madaktari wanagenzi kwenye utumishi wa umma. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama cha madaktari wa mifugo nchini Kelvin Osore, madaktari wa mifugo wanagenzi wanapokea malipo duni mno kwa kuzingatia asili yao ya kazi na rasilimali walizowekeza katika kupata taaluma yao. Madaktari hao wanasema pia wanafikiria kuanzisha kampeni ya kuisukuma serikali kutathmini upya masharti ya utendakazi wa wanagenzi hao. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa bodi ya madaktari wa mifugo nchini Dr. Mary Theresa Agut ametoa wito kwa wataalamu wote wa afya ya mifugo kuzingatia viwango vya mifugo ili kuhakikisha usalama wa chakula kinachotumiwa kutoka kwa bidhaa za wanyama. To start off, our veterinary interns, their working conditions and their terms of service and their pay needs to be reviewed by the government. So our veterinary interns are running 30,000 shillings, which for us is not commensurate with their background, their 5 years and 1 year of internship in, and we ask and we urge the government to regularize their salaries and harmonize these stipends with those of other healthcare interns like medics. We have worked very hard to ensure that veterinary services are held with the regard that they deserve. We have a motto that we will be upholding veterinary standards, and therefore we require everyone to also enhance veterinary standards in their professionalism. The veterinarians, the veterinary health professionals are all working together to ensure that food is safe, because most of the things they do actually touch on the public health. Na taarifa hiyo inayofungamana na madaktari wa mifugo, mimi sina la ziada.